Bingido cha Musalia Mudavadi, ebinda ya umbanowa umumbi wa chama cha ANC kila kitongwewe ni Musalia itina wa ndongo ya Waipa Kalonzo Musyoka na ndongo ya chama cha Kanu Gideon Moi kumaluka umbanoni usu wa ANC kabinda kalamu nini wa Musumbi William Ruto na atongo ya la eatianie na mo machama cha UDA mabikie umbanoni usu ula watu wa Bomas bala muyumbe wakakamega Cleophas Malala waweta itambia yu ya atongo ya sukumaluka ta yeta ilite na niyetonya utuma makunika banene ibinda yokite ya kiuteti. Joseph Kitheka ena ingewa. Vahiki ya saa kite mudia, yuki ni chaumia mudia etina mokina no mwinge na mudingida no mwinge ndeni wangwati ni ya kiuteti ya Oka. Umundi ni chosa mukondo unge. Ndeni wachadikicha kumunenge lia lingilia Musalia Mudavadi kuita kivile cha Usumbi ni kwa kusewa undu wako senya. Itina wandongo ile siangwata niyo ya kiuteti ya Oka, Evo Kalonzo Musyoka wa Waipa, Munyanyai wa Kanu Gideon Moi, Mutandithia Wenguma Jimmy Wajigi. Kumaluka itina wakona munini wa Musumbi Dr. William Ruto na mwatea niyo wake wa UDA Malikite. Sisemi mengi ni kufurahia tu kwamba hata hii earthquake the earthquake has already claimed two victims. Sisemi niongee unajua hashtag yetu imekuwa tusidanganyane na hii earthquake leo Musalia it has already claimed two victims. Unuhula watulua muti ni senator wakakamega Cleophas Malala ahiweta kana ila Kalonzo wa mudhoki Raila Odinga chadini choo mena munyanya Gideon Moi mwuma ya nena kuhu mena udhasio wa kudhocha ula mekwenda chadini choo. Mimi nimeshangaa na mimi kama kijana mdogo paka mimi niongee na mimi paka niseme ukweli. Mimi nilialikwa katika kongamano ya Kanu. Vile nilienda kule kwa Kanu walialika marafiki zao na vile marafiki zao walikuja hatukukasirika, tulikaa nao pale pale. Mimi nilialikwa kwa kongamano la Waipa na vile tulifika huko tulipata wamealika marafiki zao, hatukukasirika. Leo mimi nimeshangaa ati majamaa wanakuja kwa harusi yetu wanaona tumealika marafiki ati wanakasirika wanakanyaga mguu bali. Namo atongo ikauta kumava ukamba anani mawaipa nimeyumilia na kutula muti umbano wa umundi maiweta Musalia Mudavadi mamoni yetane namona timu ikiku ngwatanio ni iya Oka. Na mimi nataka namia Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi wacha kuyumba yumba. Mwanaume ni yule anasemanga mimi Musalia Mudavadi nimeamua kufanya kazi na huyu ama nataka kuenda pekea yangu. Lakini hii kuendaenda tukiwa na mkutano huko Rift Valley hakuji, tukiwa na mkutano Nairobi hakuji. Si useme hutaki tujipange. Na mimi nakuheshimu sana Musalia Mudavadi. Tuyasia kana Mudavadi aile kwa muwapi tuka manyaunga mene wanundu tuonye mundu wake Malala inena ukendhia nita maendie ule kumie umie alangi tuende nundu ndi nundu sumbika uweka itu niti collisions na ini si collision ina Kalonzo ukwata nisiku za si enough kwenye ntonga mutege vya koso sumbi. Mheshimiwa Musalia anajua utaongea nao, tusonge pamoja, tuunde Kenya moja pamoja. Hao ni mandugu zetu, tumekuwa nao kwa One Kenya, we are going to persuade them. Sisi kama vijana, tunaenda kuongelesha. Kwa sababu kazi ambayo mimi nimepewa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi ni kuongea na marafiki. So mimi naenda kuongea nao, tuhakikishe kwamba tumesonga Kenya pamo. Ngilivotea Mutongoi TV, nitawa Joseph Kitheka. Kwa ibinda ya mithenya.